Alright, msani Will Paul Will Pozee tokea Kenya ameufanya unyama mjini Kakamega, na kwa kitendo hiki amewacha wengi vinywa wazi, na sio tu wa Kenya bali wana Afrika Mashariki kiujumla. Amefanya nini? Sasa ngoja nikulete taarifa hizi kiundani zaidi. Lakini kabla hayo, jina langu ni Ken wa Kenado Media, nikikulete taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenado Media. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa twenzetu, wakati sherehe, kesha na tamasha mbalimbali za kuvuka mwaka zikiendelea kote duniani, hapa nchini Kenya msanii Will Paul Will Pozee hakubaki nyuma. Licha ya msanii huyu kuonekana kunyamaza sana hasa pale mtandaoni, amini usiamini aliujaza uwanja kwenye show yake iliyoandaliwa mji wa Kakamega. Will Paul alichangamsha umati kwa show yake iliyojaa ubunifu sio haba. Jamaa huyu alikatika mauno yake jukwani na kuacha wengi, hasa sana watoto wa kibinti, wamedua. Will Paul alionekana mwenye furaha akiwa jukwani, hasa pale alipowasikia mashabiki au mama fans wakiimba nyimbo zake neno baada ya neno. Ni mwisho wa taarifa zetu kwa sasa, lakini usiende bali, maana tunazidi kuja na taarifa namna tu zinavyochipuka. Kumbuka ni Kenado Media, ambapo tuko tayari kukuletea taarifa namna tu zinavyochipuka. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.